kiwemo katika nyumba yao. Nacho shauri kwa waimbaji wote, msikate tamaa. Msikate tamaa. Uimbaji ni wa milele. Yani usiseme leo kajiunga kwaya, kesho umeenda kwenye sengeli. Hiyo haipo. Ukiamua kuimba kwaya kumtumikia Mungu, kumtukuza yeye aliye juu, basi ni kumilele. Kwa sababu tukifika huko mbinguni tutaimba kumilele kama Mtakatifu Cecilia. Namaanisha kwamba kuimba hakuna mwisho. Mimi nimeanza kuimba na kufundisha kwaya mwaka 1982. Ndio maana wajukuu wanakutanieni, wananitania kwamba mimi babu, sio kwa sababu ya mvi, sababu ya experience. Chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana, majeshi na wa majeshi. Chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana, majeshi na wa majeshi. Asema Bwana, nitaongeze maarifa. Asema Bwana, ya kuyashinda magumu yoyote. Asema Bwana, leteni sadaka kamili ghalani. Leteni sadaka kamili ghalani. Kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana, majeshi na wa majeshi. Chakula kiwemo katika nyumba yangu.